Onsongo? Eh. Hii ni ndege. Nimeona hii ni ndege. Lakini hii ndege? Mbona ina starting huko ndani wewe ndio unaiendesha kutoka hapa? Si mimi. Eh. Naiambia ndege come. Alafu nikitaka kufika huko mwisho ni pesa ngapi? Huko? Eh. Aha. Yaani nikitaka kupanda. Uko na chwani? Eh. Yaani kuna chwani. Leta chwani nikubebe. Nifungulie mlango. Hebu sikusha chini kwanza nipane nifungulie mlango. Hakuna mlango. Eh. Hii? Eh. Hii inaitwa helicopter. Alafu nikuulize. Eh. Mbona iko na matamata kwani ni mchao? Oh my. Mimi sijui. Unajua inafaa kuwa na macho mbili. Kama mtu. Ndio inaona vizuri. Shika. Sasa iko hivi unasatani likibogoya. Pereka. Haya, pereka. Pereka mbele. Pereka mbele. Eh. Onsongo. Ulisoma hii wapi? Hii. Wapi? Mimi unajua mimi nimesomea helicopter and engineering mechanic of helicopter. Helicopter of what? Choma Kenyatta? Airboat. Mimi ni munoma. Unajulia wapi hizi vitu Onsongo? Mimi? Eh. Mimi niko na shule huko yenye inaitwa Choma Kenyatta Airport Polytechnic, Kisii Town, University. Analifundisha vizuri sana. Na kurudisha nyuma unarudisha aje? Kurudisha nyuma? Arabu? Unaweka blake. Unaweka blake. Unaweka blake. Unaweka blake. Inasimama. Arabu? Ukitaka ibanda juu? Unafanya pipi. Pole pole. Pole pole. Ayaya. Onsongo. Unajua kuna mtu kama mimi sijawahi ona hii. Hujawahi ona hii? Eh. Hii ukuje tu nikufundisha huko Babstar. Nitakufundisha vizuri sana. Unifunze? Ukitaka nikufundisha hii kitu vizuri. Eh. Unakuja tu huko Babstar huko karaoke huko. Kuna kalenda utaona kupa sana. Uingie huko ndani nikufundishe venye inaendeshwa. Oh.